Mashabiki ni nguzo muhimu katika mchezo kwani huwapa motisha wanaspoti. Timu ya raga ya Top Fry Nakuru RFC miaka nenda miaka rudi imekuwa na mashabiki sugu ambao kwa jina la kimajazi wanajulikana kama wanyore. Mashabiki hao huishabikia timu ya Nakuru kwa roho moja na kwa wakati mwingine husafiri na timu hiyo kwa mechi za ugenini. Mwanahabari Victor Ogale na maelezo zaidi. Hawa ni mashabiki wa timu ya Top Fry Nakuru RFC wakishabikia timu hiyo dhidi ya Non-Script kwenye mechi ya ligi ya mchezo huo mjini Nakuru. Juhudi zao uwanjani zinatambulika na wengi katika ulingo wa raga kwani wao hufanya kila juhudi kuhakikisha kuwa timu ya Nakuru imepata morali ya kutosha. Passionate fanbase in Nakuru. Top Fry Nakuru is a in itself is a brand. Top Fry is a brand. Nakuru is a brand. Saizi ukiangalia scores ni 19-8. Nondizo umetukazia kidogo katika dakika moja. But tunajivunia kwa wanyore. Queens next weekend tunakam. Kinyume na mashabiki wa vilabu vingine vya raga, wanyore usafiri na timu hiyo kwa mechi za ugenini na kwa wakati mwingine usafiri hadi nchi jirani kama vile Kampala wakati ambapo timu hiyo inashiriki michuano tofauti. Some of the fans used to be players, you know, of Nakuru. So that is why each and every game, whether it's in Uganda, as in down there in Western or in Coast, they have to show up. Still try kuji market every kabla every week. Lazima tutengeneze posters to inform our fans kuna game. So in our make aware wanajua pale tunacheza na team tunaenda kucheza nayo. Top Fry RFC ndio mabingwa tetezi wa ligi ya raga nchini na msimu huo hajapoteza mechi yote. Yeah, my fan, ni mbaya. Na Nakuru rugby hawatu wezi. Victor Ogale, KTN, michezo.